Tiagas ilianguka kwa miguu yangu. Solution ingefanyika nini? Solution ilikuwa tupambane. Solution ilikuwa tupambane nao. Tulipambana nao na walisikia uzito. Haya. Is Ruto rooting for ICC once again? Wacha niwaambieni. Wakati huu jamaa alipelekwa ICC, usema ukweli, ICC huyu jamaa ndiye alileta shida. Wakati ule alikuwa anasema wangoe kwekwe kwa shamba, si ukweli? Kungoa kwa kwekwe kwa shamba ilikuwa nini? Wapige kabila zingine kule kwao. Sasa hivi amechukua kiti kama president, anauo wa Kenya, ICC inamngojea. Msinga angalia huko bwana. Ruto planning to visit Nyanza. My friend, you cannot sterilize a thermometer using boiling water. Why say that? Tafadhalini watu wa Nyanza, kumbukeni historia. Kumbukeni tu historia. Baba mwenye aliteswa na Munandi. Sasa hivi Munandi amechukua kiti tena na kuja huko. Mimi ndawapea tu kitu rahisi, siku ya mkeni na mama wekeni kwa barabara, hiyo moto kedi isifike kule. Ulifanyia serikali nini? Government planning against peaceful. Wacheni niwaambieni, hakuna siku sisi tutakuja kuwa na peaceful demonstration hapa Kenya. Lazima tu polisi watumie nguvu kutuumiza, watumie risasi, tear gas. Nimewambia mimi nilipigwa tear gas kwa miguu tukitengeneza podium ya baba akuje kutuhutubia. Wednesday, baba sasa amesema tunaenda. Nitakuwa number one kushuka kwa barabara. Kwenye ndaenda sitasema, juu najua ama jamaa wakapo kando. Si wameshika umoshi. Watatushika tena. Si tuko hapo hapo tunangojea baba tutapana tasema twende tutaenda. Ndio maana Museveni alikufukuza. Wewe unamfuata. Mbona mnaingo ndazuri? Wewe ni wewe kwa sianjo na baba.